Katika karne ya 21, mchezo wa soka umebadilika sana. Kando na kuzaliwa kwa wachezaji wachanga na machachari, kasi ya mchezo pia ni mojawapo ya vitu muhimu. Timu yoyote inayotaka kushinda mataji inastahili kuwa navyo. Hapa Football Fans Empire tumezama na kuibuka na orodha ya wachezaji watano walioorodheshwa kuwa wenye kasi zaidi katika ligi ya EPL. Wa kwanza ni Darwin Nunes. Anachezea klabu ya Liverpool na ana kasi ya kilomita 36.5 kwa saa. Wa pili ni Gabriel Martinelli, anayechezea klabu ya Arsenal na ana kasi ya kilomita 35.9 kwa saa. Wa tatu ni Diego Dalot, anayechezea klabu ya Manchester United na taifa la Ureno na ana kasi ya kilomita 35.8 kwa saa. Wa nne ni Saint-Maximin, anayechezea Newcastle na ana kasi ya kilomita 35.7 kwa saa. Wa tano katika orodha hiyo ni Jack Stacey, mlinzi wa Bournemouth na ana kasi ya kilomita 35.6 kwa saa. Hao tumekutajia ni baadhi yao tu. Ni mchezaji mwingine yupi unayehisi kwamba ana kasi zaidi na hajatajwa katika orodha hii? Tuachie komenti yako ukimtaja jina na timu anayoichezea. Pia utuachie like yako na subscribe. Hadi wakati mwingine. Mimi ni Taiz Mugambi.